yotsindilo womjibo tsindilo Allahu akbar yani henu siku aniki wa fru ngono suro ya fru ne shabala ila vain roj ngono kalinu pom shaye la tsindilo wala jan ngono kalinu linutunda shela tsindilo wala jan henu siku la da special Allahu akbar imagine bomzati imagine bomaba harimwa neema hamandio Utiba yuka kunaka hufa, kunaka ukamwade, kuna uparo kamrundu hazi. Kuna uparo dekroje hana neema ilombe wa. Imagine. Tiba udowa na mnyezi mungu. Imagine. Kondo waone mungu ya umbe dunia. Kono dunia ni gare swadio kartumona, gare funga wa kartumona, huto wa swadaka kutumona, sha utu amini mungu. Imagine wendo wadowa na mnyezi mungu. Tiprezita wa dunia ni ujokenda mshana nazingaro ni diare. Wala ministri ujoko zingaro ni mbahuma ya prempeta. No! Wende wadoo na mnyezi mungu chao. Udumona. Imagine. Udoo na mitumeni zinabi. Wanumru tuenda kene mitume bahi itojotosha. Mibe shumru kaja unrambayinru rahaya hala. Esha gula shilo jihwene zelala. Shahumru tuanja iwa ya mbilonge vahanu wadzimayene mitumeni zinabi. Yutinu mwenyangu. Mjuna mbiaka sevi humru tuoka yuhuranzi. Ukabufu iba nga minahu. Wanuhunji ya bebo ni bomzati. Iba nga minahu. Yuhu mtume wali yoneze nabi yine. Yuhu mtume Yusufa li yuha. Yuhu mtume Muhammad ya li yuha. Hapa mjodomu mwona kuchudua wano. Siwode. Yuhu mahi. Mofa mnanumuzi suwa nsefrasi kwa vre. Wanu mimi mtujwa nyinyi. Mimi zela dhazilo yuhopia. Yesha hula shilo yihoze frizilo yihoze nyamaze mfize nkuti jije. Ukahaina wanza ujua hamba ngoto nikiwa. Yani uhini wanza ungo nikiwa. Wanu izo mbali. Ukahini meluanza, shandu tuoka mungu, mungu tuoka mahala, hulwe mitumene ze nabi ine, no wanruwema, watona rohombi. Welelisi, mrata wa wanruwa rohombi, kabati rohombi, iho rohombo, fushibabu, kabati. Kabati ujuhangalia ya huruje, ya uhusudi, ya hufungwe inai. Imagine, hundunia ni mre rohabu wanzebaya. Ngawe hoda honi problem. Wende hazini mashaka. Hurongowa problem. Hudaaza baya. Hujifuru kabrem. Kujajifuru. Eni, hundunia ni kutunjo mre ni dahufi. Iwa, hata hoda honi wandu kutungo huru uja uhangala nai. Na hula mdo dahon. Hudo uja wanzo ule mba hindu uhangala nai. Uswani mba huru. Hudo renga mba chapati. Hudo hula mba chapati. E chapati na mweje. Yomba kusukuma mardufu. Eshi swahilisi ya mba chapati. E huto renga mba chapati. Ila mba chapati. Mba mardufu. Wanzo ule uhangaliwane mwanani huure mwani diare hunde jeti. Eni, hudo anza ufe mba ngonjema. Uhulu mba ngo. Hudo anza ufaye baya na mashaka. Hudo hule mba gari hubalia. Ilila ulundunda huu. Umbutso njambibo ni ranzi iyo tranquilite ukaivano mrunga ndaku nga miwe mitume wali yoneze nabi roho njema kabatu ujo husudi kabatu ujo hangalanai kabatu ujo huruja yani udoroha naone mtume yani kelsas Allahumma adkhilna aljanna ya rab Allahumma adkhilna aljanna Allahumma adkhilna aljanna ya rab yazimuna ritembewa fundi bezare ndile Esheleye baza minuti sanga zendao. Sibakishana 2 minuti basi. Ilini njele suala lahim na haramu wa Pascal. Fundi, sibakishana 2 minuti basi. Intimizize aya. Ninjieze khabari za lahim na haramu wa Pascal. Watuku fungari njoo harimwe aya ya dunga ya. Mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala ungurelezo kana. Wa yuma tashakaku samau bilgamami. O usiku zembi nguzi joka upasu hazikatihe. Pasula zembi nguzi pasuge. Wanuzila almalaika tutanzila ye malaika wadzubebo bango ni kiyama usiku huo ezadunga wendini endelai aya ya dunga yavu almulku yawma idhin alhaqu lirrahman usiku huo faume wa mnyezi mungu ayeche haina mndu natume baka bat intervention hosoli mungu change uke mndu wa iman tubia zambi zao ba usiku huo faume wa mnyezi mungu ayeche kabati intervaso ya mrumme, wala ya mrumshe, wala ya mbaba, wala ministri, wala direkter. Ufaume usukuwa wahe mwenye waeche. Tuma njema, ba usukuwa kabati intervaso. Haina mrunizo yafanya. Weza ustaghafiru ufanya njema. Ba shetwani halaba, ambia mnyezi mungu ya ukana, fawaizatika wajalalika, nisilava hutukufuwa hahubu mnyezi mungu, o wanadamu wa utito walisha, walantina waranti, na mjo wapoteza hata, ranti
zingo na mkuu Jafa vahimnye zingo haji mshetani hamambi ukana fawa izati wa jalali vangumi mnyezi mgunga mhulavyo nisi hulavyo ya mshetani la aghofirana lahum vangumi mnyezi mgu nga mjodo wa samihie madhambi ya hao madamu ya staghfirunani rangungwa nitahau samahani wa sami mito wa sami shetani wa zaimi shehini sawajunta hasamaha mito wa sami wa zaimi hata shami mnyezi mgu nisa wajunta hapardo mungu nito wa samihi o waruma wahangu Allah, Allah, Allah fundi demana wakawo ashabu aljannati o wanruwa mbebo nusikuwo khayru mustakaru wa ahsanu makila wajuka bahanu watulivu na bahanu we mahafurahana raha walmulku yawma idhin ilhaqo lirrahman ufawume usikuwo wa mnyezi mgu wa yeche wakana yawman ala lkafirina asira usikuwo nga ujuka mziro setredir o garimwe makafiri watu amini mnyezi mgu wabangwe nikia mange ujuka tredir fundi tibakishana ayanda rubas wafuzitimiz na mnisami genzitimizi zonraru na mnisami hiba tibakishana truwa verse ba nizitimizi rinjene suala la paskai mbatu yamba fundi kata timizizi aya na aya zilo na lada na furaha na iman na mnisami hiba zi aya ziba kinda truwa verse nizitimizi zefe truwa verse ninjo harumale suala leila yeza dunga wanda zibi mnyezi mungu amba usikuonga ujo katregir uharimwe makafiri dirije bofundi au kamru kafiro usiku huo mnyezi mungu amba 50,000 sana ngejoka hama 50 mahamengo mahazuhimengo mita 50,000 sana ngabo ayambe nini 1000 sana 50,000 sana yaumin inda rabbi ka 1000 sana ngabo amba ayambe ngejoka hama mila mahashiwe bofu ngamanzumria mbe takbir ya bofu ngamanzumria mbe takbir bofu haina mbuna mbe takbir yambe Allahu akbar zabarindi ngojuzo mtume hamba Bofu meza utimizisi ayandra. Ngojuzo mtume handa. Amanzo ina mrabe takbir. Bofu takbir. Allah. Bofu takbir. Takbiri basi. Na jemu spesial. Ngojuzo mtume handa. Mtume la guatini. O wakatize ayamyezi mgu yambe. Ukentu wa kiyama. Ima kafir. Ngejuka duir. Mru kafir. Mba gweni kiyama. Ngujua hima hata ya lemeo. Yejifiri nehari ngezubao. Mru usu kuzima. Ngejuka kom 50 mila. Kom mila usu kuzima. Yengo jomu da wopi ya unrajoka mba gwenye kia mamri islamu kujokaji. Gwenyezo mtumi hamba? Mtumi hamba ukana. Wayakunu ala lmu'min. Akhaf min wakti salati nisalleha. Allah! Mtumi hamba ukana. Umuda wanruwajoka kwa gwenye kia mapia. Yema hawanruwajoka uhima yao. Awumuda rujoka uhima yao. Wanruwa jujewa. Ye dunia pia. Yema hayo pia. Nelejua ilo pia. Basi huso ni mwana adamu. Ulona iman ya kaura mnyezi mgu duniani. Mnyezi mgu ngujo mfasiliteya, ngujo sante, hama wana minuiti ya kauswaliswala ya dhuhuri ya ula answiri, kana usante ukabalahi mibala umuda ula. Ngujo joka hama, wala wana minuiti atangujo uzisa ya wejishma isa hisa. Wanandua sawara huma gwa nikia, mangarandua za atu. Ewa, wana inatino mutasara kwa raimabano. Ya dunia isa yujishewa. Anro yujishewa pia. Na rizata nukwanda mba wani. Ya Latif. Allah. Mtumede ramba. Allahumma salli wa salli wa salli. Yakunu ala al-mu'min. Yakunu ala al-mu'min. Akhafo min wakti salah yusalliha. Kana usante wa muda juka wakabba mwenikia. Kana usante lejua. Kana usante wa muda. Walango wala majifiri, mrungu sante hama mahazihui mango mitanu na zihui 50 mila. Yeye, ngujo sante hama dakika za uswali. Dezi dakika wa swali ya zuhuri, ya urenge 4 minuiti. Bofuti swali na uswali tirenge, behizini zi ujo usante. Mchumede hamba, nge mungungu todu mfasilitea. Kana usante ze habari zilo mbago ni kiyama. Nilijua lo bangu ni kiyama. Nipurubulumu lo bangu ni kiyama. Nomu daulu ya wapia. Shamungungu tu mfasiliteya. Ya santi hama wana minuiti ya kuswali ya zuhuri. Ya leje. Na bala wangu wa himibala ngo na dezane na maha na maha wa himibala. Wangu wa jujewa wala wabimi wa zembi wala wabiresurati. Yeye ekaya lo na ambashuhuli. Ekaya hisi yomba nungo viro bala. Yenge harimala gai horo honi hona furaha. Guto na planetina raha nenjini. Yewewe sebo. Sebo. Yokutina hamu. C'est bon, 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 c'est bon,
Venandrasatimisa. Yohane on was Allah. Yakatakatusantivanumo. Allah, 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 Akbar. Fundi, the seven day optimize Ayayabak. Ilinjas the Kabarzahim Haram or Pascal. Fundi, I'm doing some him any minute in it, Mrs. Ayayin. Yes, Mungoles. Why you may all the Zalimu Alayade? No sikuyama Zalim. Wazulumu wananyao na wakazanrabu na wazulumwe maisha hao na udhulumwe maisha hao watwani yaudu zalimu ala yadai wajuu laye maya jau yaudu wadosha dunia ne kamru wa regrete mrulesha ya mfanja basentu wa kia maikamru wa lehasara kana ula shaya ngujolo mhono banja mtujo kanyido waneza bagi shayai wa yawma yaudu zalimu ala yadai sabak shayai andarubas wa yawma yaudu zalimu ala yadai Dawsi kwe madhalim, wakaujumo zulumu wananyao, reka maesha, reka mvu, reka mali, reka mvu, reka wazulumu wananyao zulma, ukana wadiwa za mungu wa ranteza mungu. Basomba kwa nikiyama watoka ujawaleha sare madhalim. Ya odo, mwajo ukaza manyoba njao, ya madhalim. Yeo, ya madhalim. Ya madhalim wentu wa kiyama. Mungu jo kaza uihanyo jila. Kana ule shaya ngulo mhono mgamba ya udu dhalimu ala yadai ye mazalimu na waungo wenjidu ya nibane mazalimu bufu mazalimu wawenjibano watura mungu watuena imane mgwajo ule shaya mhono mungu toka zo ye hanyobani ya shemeze yewe katuka katule shaya mhono kamili mungu toka zabani yewe yewe urende yewe huzitumu ya uma ya udu dhalimu ala yadai يقولوا نقولوا هاما يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا نقولوا هاما مسكيني كيري كاتي كاتي دونغوي زمتومي تي دونغوي نزيا يمتومي تي دونغوي زمونغو يا ويلتا نقولوا هاما يا مسكيني مالور مالور ليتني لم اتخذ فلانا خليلا نقولوا جيلهم مسكيني بوكو منزاني وانغو ولاندياني كفكي رميلا تي كوبالي تي رانتزا مغو نزا متومي تي دونغو ظلوما يا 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 نقولوا كان دي سودي منزاني يا وانو سكو منزاني نقولوا هاما كايريكا كاجاكا يا دونغي منزاني وال ها دو وانزاني وايي ودنيا نيول وادينغو بوتيزو وانرو انكازي فكي رامي فالفانجاو نبالاخو انغاميز Kutawa na rongo za swala, hawangamiza. Kutawa na rongo za darasa, hawangamiza. Kutawa na rongo za sadaka, hawangamiza. Kutawa na rongo za tumu, hawangamiza. Kutawa mru mahaho wa ratiba wala timwema, hawangamiza. Kutawa mru mshaho wala, hawangamiza. Yani, dawala wanzani wa iwadoni kawanduze fikirambi, wangamiza. Mru, mrado fikiri balangu wanza wa mtu. Yondo siku mradoka uregrete, yani sode ya ye mwanzani bubangu ni kiyama. Mguna mlaani fuladi. Wale mwanzani ti hindu. Ndwa katimbra roko kwa ujoka ujwe deba. Aya, ya, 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 ya. Ya wailata alaitani. Lam atakithi fulana nkhalila. Maskini. Kairi katarenga mtu wale katamfanya mwanzani ule. Lakad adalani ani zikri baada idhijaani. Mwanzani ule anipoteza. Mwanzani ule anika mafikira mai ule. أني كما فكر ما يعني بوتزا منزاني ولي لقد أضلني عن الذكر بعد إذ أجاءني وقت ديني ناكو يلي وناكو فنزان تنغو زديني ناكو فنزان تومي وانغو ناكو فنزان تومشي وانغو ناكو فنزان تنغو نزوري منزاني ولي أجاني ماني بيلاني فما فكر ما يمي منزاني وانغو فترو آمي بروفيري كوبين كوبيني منزاني ولي أنانغا ميزا فاني سكي كما فاني منزاني ولي واف هاتوات Setrota! Ndo wanza ni wai. Ndo wanza ni wai. Odungu angamiza watu. Weni kaanruze fikirambi, mbra fikiribala nguwanzo, ngu fikire meshaho, na balaka ujaho angamiza. Wongo wenji duniani, ngamtu unisamikini ziye, risalta fsirize ayaze nane, ribakisha na ayambili, ngarduzi wena wakati wa satena, haukati bakisha na 15 minuiti, iliwasuli 2 or 2 ta, Na raba kartu hanzardo depanze 2 heures de temps. Ya wana mnisami hize 10 minuti zaba kizinu. Ili rejonji ya ogarima ye puen ya mna haramu wa Pascal. Na mniveze 10 minuti zaba ki riwafikiane ukarisar tafsirize ayaze nane. Zembilir jerezi tafsiri wakatundu waji. Shati muzisa ni suala owanza ni waongo awo au kamtu wawona. Bof, ninjie harimwe puen nimeroturejo renga 10 minuti bas ritimizi. Ili ritowe fatiga,
Mjouni sa migre ha reja towe fatiga, reja fungwa epuwe nimero 3, ni muzisa ni leswa lailu. Owa nruwa ongo awo, au kamtsuwa ono wanzani wawo. Bofu, huamba mbrungu jwaka ujila umuntu wa kiyama, iwa hule, wanusanga rejila umuwa uranzila hunu. Na misiringa wanruwa dozo zambabu kabofu, huamba mbrungu jwaka uregretentu wa kiyama, uke manzani hapo teza mbru, hangamiza mbru, iwa hule, singa regrete, onga misirukanga wanruwa lio yavo, o wanzani wawo. Wakana wao abasa yino namna wanro aliyo mrungu tso ngutso jila umuka mna haramu wala mwanzani wala nanga mize maeshi fulani subhanallah tikofikiri wala mwanzani shani tijatundu wala shetwani wofu mrungu za ukamdu kujwa ka uregrete he mwanzani mui iho hule vanu urasara niso regrete hudu je waurak waka wanzani watu waundo walo madu ile oo yewa o walo wanzani watu leo hondo wajoka ukamadui maudu wanunga si mapurida wanaba hamruka tuwa mini mundu wanaba anga si mapurida hato wanzani rilona waba habofundi mruka tusubuti mwambia mru sekre yewa mrungu tuwa mwambia nrongo woka woho ekazi julwa ne dunia mruka na ukana problem shamba sekre ya uka ye dunia wezu jwa mjo paro na ibu mruka tusubuti ambia mwanzani bofundi hai hai na mjumu njibu ya mnambie o waka wanzani juzi ondo waloma ennemi leo. Les amis de hier, ce sont les ennemis d'aujourd'hui. Et les amis d'aujourd'hui, ce sont les ennemis de demain. Bano sangasi mapurida bofundi. O emadu yuarire mawele warienga, ondo wakawanza ni juzi bofundi. Ondo wakawanza ni duwari menyelawe maesha, wari menyelawe kazoze nrabuna utinema fitina na bofu. Bano emadu yu wa maudu wa undo walo wanzani leo. Bano bahena mrukatusu utambia mwana nyamba sekre. Mrungu toto aliankado mbili jana ukana. Ye sekre imeka ijulwa ne dunia. Tina uparo naibu. Abonga mwambiye mwanzani. Beka ende hazi tambaza. Tina uparo naibu. Shahaina mba sekre mwoko ye dunia weze juu. Amjo paro naibu. Kabati mrusubu utambia mwanzani mbofundi. Bani singa tungo yeshina wanzani. Shahu aminifu mbofundi. Confiance. Ile mor. Avec l'amour, sa mort. Hein? Il est mort avec l'amour, sa mort. C'est qui? La confiance. Il est mort avec l'amour, sa mort. Confiance, yo isaïfu, rahaye mauti e jaja. Rahawe jaka dunia, wuhasafu. La confiance est mort avec l'amour, sa mort. C'est fini. Wuhasafu, rahaye dunenu e jaja. La confiance. Subhanallah, il a zin wa tsubu ilay. Fondi nga mchiyo harimwa ye point numero 3. Ili rijoutimizi ye depara haze menutize. Jahisa mjouni samihi. Hauko wakati usanga wenda wo. Wahise o wakati nda unuwo. Ze menutisa zija honur liyo nga sina 2h du matin. O waliyo yiho Marseille o wakati unu. Na Parino hasa yango wana minui justi. Yabo wakati usawuja ili rijoubezar timizi. Au kariretare leo. Ibidira nisena kabula. Shale uriho mandisa isaija minui. O aliyo Faransa ngo minui hunu sisir liyo nga sina 2h du matin. Beza uri nikaye puwe numero ya mwiso ilirito we fatiha bufundi irujwa uri daji. Tinjiyo harumale suala lake mnaharamu woyi uambwa doi. Satijale suala la woyi. Sina ure nga dakika zinji. Wit minuit a 10 minuti bas rito we fatiha riziye buwati kufu. Wof na mwishi liyan. Wit minuiti bas ikati timiziba. Ritowe fatia. Ewa, ritowe fatia. Namnisame. Garinjoro mwale suwala le mnaharamu. Woi mnaharamu tuwa iwambwa Paskali. Paskali Kalbosh. Paskali Wush. Paskali Krim. Paskali mnaharamu wa shetwani kriminele. Namwishet de bandu. Woi mnaharamu wa Paskali wa itiparo mfungu wa banu. Shale wa tika ujantowe yedwesie kamili. Enda hivi, rikarambi ilo ukana harenge watoto 12, jeune fille iho mwali. Na si hanzo wananya suwalo mwali. Na si hamba zembi zivironga zijanzu wani mwali. Mauro, pia si uzamba, si kardo ziya, si uzamba pia. Ukawansi pia udo wananyasi. Ibn Haram woi, rikarambi ilo ukana harenge watoto iho mwali. Walikoli, yawewa ofisieli, ne lise franse. Ilo higo, lise franse, awo yyo ofisiyeli. Weti mri ya guandaya, shahabe wa ofisiyeli. Hare ungo ofisiyeli, habe wa ofisiyeli. Vaho watoto, warenge ukawa idhwa mana. Watoto wanashwa hatu walumwali, warenge ukawa idhwa mana, yabe wa ofisiyeli, ya jasomese.
Yabi wa ofisiye, chowe timri ya wanda. Richard Rukana, owasaya warenga, kwa ti duzu, shangwa wa 23, do wasa wajulu. Na mkini shokanga wa wasa tena, raha watu jipresante. Ya notifu. Owasa wajipresante mkwa wa 23, izo tizishalewo na dhoma na mhu mmali. Of, tizirenge na dhoma na mhu iho mmali. Yote ana halele, tizirenge na dhoma na mhu iho mmali leo. Basi, o watoto wasa wajipresante mkwa wa 23. Yebwana woyi.